niwaambie uchaguzi muhimu sana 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 ni uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kwa sababu ndio unaotengeneza mipango, unaotengeneza msingi imara, unaotengeneza mikakati, unaotengeneza unaotoa picha na dira ya kufanya vizuri 2000 kwenye uchaguzi mkuu ili tuendelee kushika dola. Kwa hiyo ndugu zangu, ninataka tu kuambia ndugu zangu ili tushinde lazima tuanze na uchaguzi wa serikali za mtaa. Tuweke kila mipango yetu huko kwenye kata na kwenye matawi na kwenye mashina, kwamba tuanze vizuri kwa kushinda mitaa yote 175. Sisi moye inakemea aina yoyote ya mizengwe itakayokuwa imepangwa au inaandaliwa na viongozi kwenye ngazi mbalimbali huko chini, na namna yoyote ya mizengwe ya kuwazuia wananchi wana CCM kugombea nafasi za serikali za mtaa, mwenyekiti na ujumbe. Hili swala linatakiwa liwe wazi na liwe huru. Kikubwa ni sisi kuimarisha mikakati yetu ya namna gani tunaweza tukawaeleza mafanikio yaliyopatikana tangu 2009 mpaka 2014, na wananchi mwisho wa siku watapima, wataona je, kweli mafanikio haya yapo au hayapo. Kuna maeneo mengi, maeneo ya elimu, miundombinu, maji, barabara, afya, ni baadhi ya mambo ambayo yametekelezwa katika kipindi cha 2009 mpaka 2014. Kwa hiyo bado wananchi wana jukumu la kupima, na Chama cha Mapinduzi kimeonekana kila siku kinaimarika tofauti na propaganda zingine. Wenzetu hawana mipango, lakini sisi hapa baada ya semina hii watu watakwenda kuwafikishia sasa wananchi wanachama moja moja, ili kila anayejisikia kuomba nafasi ya kugombea na wenyekiti wa mtaa aweze kuomba, lakini pia kama anataka kuwa mjumbe wa serikali ya mtaa vile vile atakuwa na nafasi ya kugombea.